hiyo kandarasi na utarudisha rasilimali yetu katika mikono yetu. Sasa munipe fursa hii kualika marafiki zetu, nimwalike yule kiongozi wa chama cha kazi, ndugu yangu Moses Kuria, mbunge wa Uhuru Kenyatta, ambaye hamtaki Uhuru Kenyatta. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mombasa nisalimieni nisikie mzuri. Asante sana. Rais wa Kenya aliyechuchumaa, William Samoei Ruto. Si amechuchumaa? Anangojea nini? Si anangojea tu kukalia? So kutoka kwa leo tunamuita rais aliyochuchumaa. Malaki baada ya kuchuchumaa, hiyo ingine nilifanya nini? Nikukalia, si ndio? Na hiyo kiti iko na mtu mmoja, si ndio? Nimefurahi kuwa hapa leo. Na mimi niko na swali moja tu. Je, nyinyi mmefurahi? Mara ya mwisho mlikaa chini na viongozi kuwauliza shida zenu na jawabu ya shida zenu ni nini? Tumepotea? Mnataka tuendelee na hii mtindo ya kukaa pamoja? Na mimi nawahakikishia ya kwamba sisi kama Kenya Kwanza, hii ndio itakuwa mtindo yetu ya kufanya kazi. Baada ya kukusanya hii maneno yote ya wataalamu wetu, tutarudi hapa vile rais wetu amesema, tufanye mkataba, yani ile inaitwa chata, tufanye na serikali ya gavana wetu Sarai na viongozi wote, na baada ya kila miezi sita tutarudi hapa kuangalia ile maneno ambayo tumeandikiana kama imetimizwa ama haijatimizwa. Hapo ni sawa? Ni sawa ama si sawa? Lakini pia wacha niwaambie watu wa Mombasa, najua nimeangalia na nimesikiza shida zenu, na nyinyi, sisi kama watu wa huko kwa mlima Kenya na nyinyi watu wa Mombasa tuko na shida sawa sawa, same problem. Na hiyo shida ni kitu inaitwa state capture, kwamba wale watu ambao tunategemea waongoze maneno yetu wanageuza sera, inakuwa sio sera tena, bali hakuna sera kama haiwanufaishi wenyewe. Mimi hata nikiangalia, niwaambie ukweli, niwaambie nisiwaambie? Niwaambie leo makesho? Niwaambie leo makesho? Nitawaambia kweli ni kesho. Hata hii handshake, sababu handshake ililetwa ni kwa sababu ya Mombasa. Handshake ililetwa ndio kufunika ile ukora watu wengine walikuwa wanataka kufanya hii miaka tano. Lakini wakaona kama watu wengine wako nje, pengine watakaa nje wakojoe ndani. Wacha tuwalete ndani wakojoe nje. Na hiyo ndio handshake ikaletwa. Bas, si waliingia kwa nyumba, wakaanza kukojoa nje. Sasa mnalia nini sababu ya SGR? Si watu wengi wenyewe ndio walipitike pia ipiga sahihi. Wakasema mimi niingiza ndani ndio hiyo maneno iweze kuendelea, si ndio? Unaangalia, mimi wacha niwaambie, nilikuwa vice chair wa kamati ya uchukuzi huko bunge kabla nifutwe sababu ya kushirikiana na William Ruto. Nakumbuka mimi ndio nilikuwa chair wa meeting ambapo we were forced almost at gunpoint kusign mambo ya bath number 20 na bath number 21 hapa katika bandari, ipewe ile kampuni ya Mediterranean. Na tukaambiwa ati sasa hiyo tukipeana hizo bads, ati watu 10,000 kila mwaka wataandikwa kazi kama wanabahari. Wapi ile mtu wa Guantanamo atuambie kama Mwagura ako wapi? Atuambie kama kuna watu 10,000 ambao wameandikwa kazi ama waandikwa kazi. Ilikuwa tu ni jama ya kuchukua watu wengine wako kwa hii serikali, kuchukua hizo bags kupatia Mediterranean, wakisema ati wanasaidia
watu hapa pwani wapate. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo hata huko kwetu. Lakini tuna tofauti moja nyinyi na sisi. Tuko na tofauti moja. Hata nyinyi mnasema, sijui nimesikia mtu akisema military ndio inachukua mambo ya coast guard nini. Hata kwetu ni namna hiyo. Hakuna raia anaweza kuchinja nyama. Hata KMC ni ya jeshi. Hata Nairobi iko mikononi mwa majeshi. Lakini tofauti yetu sisi watu wa mlima na nyinyi watu hapa pwani, sisi tumechoka, nyinyi bado choka. Mmetoka mamja choka. Sisi minyororo tumevuja. Na mimi nataka mnihakikishie hata nyinyi mchoke. Ama tusilie tena. Silio? Sio kila wakati tunalia kama huku tulichagua pilipili ya makitunguu. Kama ni kuchoka ni tarehe 9 mwezi wa 8 tupige watu red card tuwapeleka wapi? Ndio. Sawa sawa. Mwisho. Kuna hii shida ya mashamba. Na lazima mambo ya kucheza siasa na mashamba iishe. Hatuwezi kuwa na shida na mashamba wakati Raila Odinga anaamua. Wakati anaamua hakuna shida inaisha. Watu waache huo unafiki wa kucheza siasa na maneno ya mashamba. Sasa nataka hizo dhuluma ya kihistoria nataja, aulize wenza wake ambao wako nao kwa serikali. Sababu shida ni hao watu ambao ni masponsors wake ndio wamechukua mashamba na sisi wa Kikuyu msituonee tena. Sasa mmejua wezi wa mashamba hapa ni nani? Sio sisi wote. Si mnawajua. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asante sana. Kuria, mimi nimechoka bana. Na wengi wamechoka.